yako mjini. Wewe umetoka bila unaandika barua mabarua huko uguzi magalanga tu kidogo tu. Banga nini wewe? Kolewa bana. Eh? Wewe ukitaji. Eh? Hata mara tukuje huko si ataenda kiyu. Hiyo pia ni mbaya. Ni kweli. Eh? Ni kweli. Eh? Nani ina wenzenu mkuje kuna kila kitu. Wewe ukipanga hapo. Eh? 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 Hiyo ndio ulikuwa unataka kutaka kuzungumza. Asante. No, how are you? How are you, my friend? Very fine.